Suzuki Samurai, one of the best projects ever made in Omars Garage. Hii ndio gari ambaye imetushika mkono from day one. I love this car. I love this car, and I repeat one more time, I love this car. Gari naipenda sana, ilinipatia kazi mingi sana. Very many projects. Yani gari, tuseme hata Land Cruiser yangu haifiki. Hiyo Land Cruiser haifiki gari. Because of the amount of job imenipatia, hii gari imeniletea customer, na ikanifanya very famous. Na ikaniletea gari mingi, Suzuki nimetengeneza zaidi ya kama 30. Zaidi ya 30 Suzuki nimetengeneza hapa, kuzicustomize ya hii gari. So, huyu gari mimi nampenda sana. Na ndio maana unaona hapa mbele ameandikwa Omar. Yani ilikuwa ni mapenzi ya ajabu. Naona. Morris. Hii tulitengeneza hapa bumper, nani? Bits not bought from Omar Garage, lakini tutatengeneza hiyo angry face. Naona? Hii yote ni sisi. Hapa. Bulba. Sato da kumpige rangi leo. Hii nyosi, nyosi yote ikae. Mzuri, sini kweli? Gari hiyo inani? Nilipo imelala tu juu ya nini? Kabreta. Unajua kabreta? Endaka mtu wa zamani, si mtu wa squeeze. Eh? Ukiita hapa kijana na shangai ni nini, hata hajawahi iona, wao wamezoea EFI. So, hiyo tu, lakini uzuri, I want to tell you, tuko hapa na msae. Mbeme, anasema, unasema wewe mwenyewe unatembelea hii? Na ni daily driver? Na uko na gari kama hii exactly? Engine ya F10? F10. Na ushawahi regret ama ushawahi taka kusema unataka gari ingine? Hata nikitaka kununua, mimi ni mtu wa Wewe ni Suzuki damu. Nini mzuri na Suzuki? Eh? Ah, hii gari inakuwa na utamu yake bwana. Eh? Kuna ugonjwa fulani ya mtu akikuwa na Suzuki, haezi taka kuona ingine. Na hata ukipitwa na Land Cruiser unadharau Land Cruiser. Huh? Wewe Land Cruiser ni mzito inakunywa. Hii haikunywi. Ni kweli? Hii kwenda hapa baka town niweze tena ngapi? Sasa hii na kwenye petroli imepanda. Around 8 to 10 liters. Na iende, na irudi. Mumesikia? Watu wa internet mumesikia 8 to 10 liters. Gari gani? Si hini inakunywa kama hata mazademi inakunywa zaidi. Inakunywa kama ile mazademi, sindio? Kama hii paso. Ako katogo. Sasa singai kunywangi sasa. Kidogo kidogo tujukile. Kama paso. Mumesikia? So kama madaka kunua gari, na mnataka kukua bado mnatembea na gari muna shine, na bado uko na kagari unasema ni gari mzuri, ndio hii gari. So hii unasema ni ile jeep imetoka Amerika. Yeah? Ni kweli brother? So, tafuteni njia mkuje mnunue Suzuki, tuwatengeneze ikwe gari mzuri, sura mzuri. Karibuni sana. Welcome to Omars Garage. Gladiator, my baby, sleeping. I'm gonna miss you, baby. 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 I never thought this day would come, but you're my walking woman, I think you're not going to end up.
Thank you.